Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ifuatayo ni wasifu wa marehemu Loken Frail Swai. Kuzaliwa. Marehemu Loken Frail Swai alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1953 katika kijiji cha Masama Kisiki, wilaya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Marehemu Loken Swai alikuwa mtoto wa tatu katika familia ya mzee Frail Swai, Frail Wangaeli Swai na mama Desho Foya Kiaro. Elimu. Mwaka 1958 hadi mwaka 1964 alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kware, na mwaka 1965 hadi mwaka 1968 alihitimu elimu ya sekondari katika shule ya Kibohehe. Kazi. Marehemu Loken Frail Swai katika maisha yake ya kazi alikuwa mtu mwenye bidii na alitumika katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, mwaka 1972 alijiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania la JWTZ. Kipekee kabisa aliingia katika mchezo wa ngumi. Kocha Loken Swai ana historia kubwa na ya kipekee sana katika klabu ya ngumi ambayo inamilikiwa na jeshi letu la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Umahiri wake unajidhihirisha katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, kama mchezaji, alikuwa miongoni mwa mabondia wa mapema kabisa na gumzo muhimu ndani ya timu hiyo. Wakati akijizolea umaarufu, alipambana vilivyo ulingoni, akiwakilisha ngome na jeshi kwa ujumla katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu, akionyesha kiwango cha juu cha nidhamu na mbinu. Eneo namba 2, kama kocha. Baada ya kustaafu kucheza na kupata mafunzo kule Ujerumani, alirudi kukabidhiwa mikoba ya kuinua klabu hiyo. Chini ya uongozi wake kama kocha, timu ya ngome ikawa tishio kubwa na kiwanda cha kuzalisha mabondia wengi wa timu ya taifa. Alifanikiwa kujenga kikosi chenye nidhamu ya kijeshi na mbinu za kisasa za ulingoni, jambo lililofanya ngome kutawala mchezo wa ngumi za ridhaa nchini kwa miaka mingi. Mchango wake ndani ya klabu ya ngome ndio uliomjengea heshima kubwa jeshini na nchini kwa ujumla, ukithibitisha kuwa hakuwa tu kocha wa nadharia bali mtu aliyeishi mchezo huo tangu akiwa kijana ulingoni. Marehemu kocha Loken Frail Swai, ambaye anakumbukwa sana kwa mchango wake mkubwa katika masuala ya ngumi za ridhaa nchini na kuinua timu ya taifa, alipata fursa ya kuenda nchini Ujerumani, wakati huo ikiwa ni Ujerumani Magharibi, kusoma kozi za juu za ukocha wa ngumi katika vipindi hivyo vyote viwili. Awamu ya kwanza alikuwa mwaka 1980 na awamu ya pili alirudi tena nchini humo kuongeza elimu ya juu zaidi ya ukocha mwaka 1988. Masomo hayo nchini Ujerumani ndiyo yaliyomjengea msingi imara sana wa kitaalamu na kumfanya kuwa miongoni mwa makocha bora na wenye heshima kubwa katika historia ya ngumi nchini Tanzania, akisaidia kuibua na kuilea vipaji vingi vilivyowakilisha
kuwakilisha nchi kimataifa. Maisha ya ndoa. Mwaka 1989 marehemu alifunga ndoa takatifu na mke wake mpendwa Grace Elimbizi Tilia. Katika maisha yao ya ndoa, Mwenyezi Mungu aliwabarikia watoto 6, 4 wa kiume na 2 wa kike. Hadi umauti ulipomfikia, ameacha wajukuu 5 na kitukuu 1. Maisha ya imani na kijamii. Marehemu Loken Frail Swai alikuwa muumini thabiti wa dini ya Kristo na alikuwa akisali katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Alijulikana kijamii kama mtu mwenye upendo, mkarimu, mpenda amani na aliyependa kushirikiana na wenzake kwenye shida na raha, ugonjwa na kifo. Marehemu Loken Frail Swai alijisikia vibaya na alifariki ghafla tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2026 akiwa njiani akipelekwa katika hospitali yetu ya Lugalo ya jeshi. Wafiwa. Marehemu ameacha mke mpendwa. Marehemu ameacha watoto 6. Marehemu ameacha wajukuu 5. Marehemu ameacha na kitukuu 1, ndugu, jamaa na marafiki wengi. Shukrani kutoka kwa familia ya Loken Frail Swai. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima na kwa kutupa nguvu ya kukabiliana na kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na baba yetu mpendwa Loken Frail Swai. Kwa masikitiko makubwa na mioyo iliyojaa shukrani, familia yetu inapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa ndugu, jamaa na marafiki, majirani na viongozi wote wa dini na serikali. Tunashukuru kwa dhati kwa Lugalo Hospital, madaktari wote waliopambania afya ya baba yetu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, misaada yenu ya kifedha na hali iliyofanikisha taratibu zote za mazishi, muda wenu mlioutenga kuja kufariji tangu siku ya kwanza hadi kumsitiri mpendwa baba yetu. Maombi na maneno mengine ya faraja yaliyotupa amani na nguvu ya kukubali mapenzi ya Mungu. Ni vigumu kumtaja kila mmoja, lakini tunawaomba mtambue kuwa mchango wa kila mmoja wenu umegusa mioyo yetu kwa namna ya pekee sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu awabariki wote, awazidishie pale mlipopunguza na awajalie heri katika maisha yenu. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza na imani nimeilinda. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante.